What if maybe Obidandele apatane na hii interview ambayo nimewafanyia, alafu apate nyinyi wote mnaongea vibaya, yani kistyle flani ambayo maybe mtu hawezi penda hivi. Hakuna mtu atii competition. Competition ni kuharibiana, unaelewa? Sasa na leo wanangu wa nguvu wanangu bad watu ambao wanajua kazi inafanya ni amazing zaidi maze. Na leo nimekokita fulani ambapo ni archives maze. Unajua leo tuko katikati town kabisa. Mambo mengi yamefanyika, mambo mengi yametendeka na ndio hivyo leo niko na mshikaji fulani ambaye mtu ambaye ni mbali sana, mtu ambaye bado yuko kwenye issue fulani ambayo ni wedding gown ambayo imeanzishwa na Obidendela, mtu ambaye bado anasaka mwana, anasaka mchumba. Sio kama huyu jamaa anataka tena pia naye kuwa mchumba wa Obidendela, sijui inabidi tuelezee angalau. Tuseme mambo vipi? Kwa sana. Nikuite bro, nikuite nani sasa? Ite Manzi wa Meru. Manzi wa Meru. Yeah. Ulikuja real name ni Jude Magambo, also known as Manzi wa Meru. Yeah. So ulikujaje maybe na jina la Manzi wa Meru? Ni kitu gani ambacho kilikusukuma kabisa uone kabisa uingie kwenye e competition ya Obidendela kutafuta mwanamke? Kitu ya kwanza mimi natembea na mamanzi. So yeah, nikakuwa Manzi. So wewe ni Manzi? Mimi ni Manzi. Yeah. Uogopi kusema Manzi bro? Yaani kitu kama hicho maybe? Naogopa nini? Siogopi, naogopa nani? So nikuulize, unaona kabisa utaweza shinda maybe competition na what if nani akukatae? Nimeshashinda. Eh, what if nani akukatae? Finals. What if nani akukatae Obidendela? Akukataa. Na sasa nikikumbuka kidogo, nikirudi nyuma kidogo, mshai date na yule mwanamke pia yuko kwenye hii competition ambayo ni ya wedding gown ya Obidendela, yule ambaye anajiita Manzi wa Mombasa. Mshai date naye sio? Manzi hatujai date na yeye. Tukangalia ile tu ya best. Manzi wa Mombasa. Kwanza alikuwa hapa nadhani kwa sababu alikuwa kwenye ako wapi? Manzi wa Mombasa. Ah, ndio yule. Manzi wa Mombasa ndio hapa. Ndio. Manzi wa Mombasa. Hebu muita akuja hapa, maana nasikia anasema uje mdate. Uje mdate kabisa. Hebu ngoja niulize. Samahani kidogo kwa kusumbua kidogo Mamilo. Samahani kaka. Samahani kidogo Mamilo. Sangu. Haje tofauti ya kaka na dada. So nikuulize Mamilo. Huyu anasema mjai date na hivi ni kweli? Huyu hapa. Yaani mwanaume bwege. Mwanaume hajui lolote. Mwanaume hawezi. Yaani huyu ni mwanamke tayari. Yaani mimi mwenyewe nimeishi naye hadi kwa nyumba, nikadhani nina mwanaume kwa nyumba, kumbe nina bwege. Kumbe na Rimbi. So nikuulize Mamilo, mshai date naye? Ah, nimekaa naye. Sisi amekataa, anakataa. Anakataa mwanzo labda anamtaka Obidan. Obidan akutui. Mshai date huyu na detaje mtu madhe. Tume date naye, ushapata? Tumekaa naye. Mimi mwenyewe kwa nyumba nakwambia nimemnyonya. Nimemgusagusa, nimempaka mafuta. Hasimami. Yaani sehemu zake hizi ndio hivyo. Hazisimami. Hivi ni kweli? Unaona Kwa hivyo ananiharibia jina tuko. Naweza kutiwa nyuma. Mpaka mimi mwenyewe nimejeni nachukua jukumu kwa sababu ni mtu wangu naye pale kwa nyuma anachukua jukumu ya kumpaka paka mafuta kwenye matako. Kuna yeye heshima ya matako ili nimguseguse na kidole. Kumgusa anashika mkono ananiambia niingishe. Yaani ni ngumi yangu tayari nilieka ndani. Jamani, so kwa heshima mama. So nikuulize, mbona ukiongea hivyo una you don't feel like you are degrading yourself Mamilo? Mimi sina shida mazo ya kuniingia. Ushapata? Mimi bado niko vile. Yaani hata mimi sehemu zangu hazijui kama ziko, haji kama ni joto, ni kubwa ama ni ndogo ama ni baridi, hajui chochote. So bro, hivi ni kweli anasema ama ni kitu ambacho anajaribu ananibamba tu juu hakuna kitu ya ukweli naongea hapa? Acha kunisukuma kitu ya kwanza. Ngali ageuka sasa nifanye kwenye action, ageuka ningishe huko mkono, usipoingia nampa milioni. Uleza kubali afanye hivyo kwangu? Ako na ufala sana. Kitu ya kwanza, kama niko kwa mashindano na yeye ajue hakuna kitu atanionyesha hapa. Na I'm ready to win this and I'm really ready to win this. Una win ukipeana mkundu. Mkiwina mafuwa ama nikiwina mazugu. Haikuhusu kabisa. Sasa nikiuliza, unajua, what if maybe Obidendela apatane na hii interview ambayo nimewafanyia, alafu apate nyinyi wote mnaongea vibaya, yani kistyle flani ambayo maybe mtu hawezi penda hivi. Hakuna mtu atii competition. Competition ni kuharibiana, unaelewa? Sasa nafikiria ananiharibia, lakini anani? Ananitengenezea. Nimuharibie? Wakati dunia nzima watu wote wanajua alikuwa mtu wangu.
Manzi alikuwa Manzi wa Nairobi. Ha. Akaja akakuwa wangu. Paka Manzi wa Nairobi ni shahidi ya kwamba hawezi. Manzi wa Nairobi yuko wapi? Lakini nikuulize mamilo, mbona wewe ukaamua tena kumdate sababu ulikuwa unajua na date Manzi wa Nairobi? Mimi yule yule jamaa alikuwa ananipa pesa, ushapata? Mm-hmm. Alikuwa akinidanganya na pesa. Ananiambia mimi nitakuweza, Manzi wa Nairobi asija akakudanganya, yanicheza cheza na wanaume. Kumbe ni vile mwanaume hawezi. Hamridhishi kitandani. Ndio maana yake Manzi wa Nairobi alikuwa akitafuta mwanaume ambaye atamridhisha kitandani. Sasa, mimi kuingia pale ndo nilikuja nikajutia. Mwanzo nilikuwa nafanya kazi ngumu, mwenye nafaa kusikia vizuri, lakini mimi ndo namfanya sikie vizuri na mkono wangu huu. Hata nikiwa nakucha nilikuwa nazingiza na kucha. Yuko sawa tu yuko. Sasa nikuulize Mamilo. Mamilo, you know, kuna vitu vingi Mamilo, kuna vitu vingi ambazo mnasema. Huyu Jude anasema unamwekelea na wewe mwenyewe unasema umwekelei. Sasa huyu ni nani ambaye anaongea ukweli? Mimi naongea ukweli. Mimi sasa nikadanganya wakati mwenyewe nilikuwa kwa hayo mahusiano. Mimi lazima niseme tu kweli. Mimi waje mimi ndo mimi kama Manzi wa Mombasa sifichi chochote. Mimi nasema ukweli. Kiki tu kiki ni udhi mimi nasema kwa media. Kwa nini nini? Mimi huwa sifichi. So uone anakuharibia jina lako ama hivi ni kweli? Aendelee kuharibu. Hebu cha kunisukuma. Nitakosana hapa. Nitakosana. Sasa unajua mwelewa. Sasa siwaelewi nyote yani. Mimi hata niambia kitu mimi mtu mpumbavu chombia. Sasa nisukume hapa. Hata mimi sinaambia kitu. Muone huyu. Tafadhali si kupigana. Tafadhali acha acha. Unajua sasa unajua wewe ndio unataka kumuingilia alafu na kuwa kama unamzengua zengua hivi Mamilo. Sio vizuri. Anyway, ngoja nimtafute ambaye tupige story naye maana wewe umeingilia katikati angalau tumalizane. Anyway, sawa haina tatizo. Sasa anyway mzee unajua wote naona kama watu ambao yani hawaeleweki hivi mambo vizu ambavyo wanaongea sielewi. Anyway, unajua kila mtu ana freedom of expression mzee. Pull up mzee. Nyuma ya kamera John Silva, enda pale subscribe angalau tuzidi kusonga pamoja.